Seneta wa Garissa Yusuf Haji kurahisisha na kuhakikisha kuwa Wakenya kote nchini wameelewa ripoti hiyo. Ruto amesema kuwa Wakenya sharti waelezwe yaliyomo katika ripoti hiyo ya BBI ili waweze kupeana mapendekezo yao kuhusiana na ripoti hiyo. Alisema haya katika ziara yake kaunti ya Taita Taveta alipokuwa na mkutano wa viongozi eneo hilo. Pia fika hapa usalimie watu wako, uongee mambo ya citizens everywhere in Kenya, in every sub county can present their views on the implementation of that report, and if they have additional suggestions and views on what they want Kenya to look like, every citizen must be free, and let us mobilize citizens in large numbers so that we can conclude this process and we can go back to do the responsibilities that we have been given by citizens of Kenya to drive